Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, na wana ninyi msimwamini. Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona kwamba ni Yohana hamkutubu, baadaye ili kumwamini. Ole wenu. Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona kwamba ni Yohana hamkutubu, baadaye ili kumwamini. Ole wenu. Je, kwa hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Ni yule wawili ili ndiye alifanya mapenzi ya babaye. Ekorwik achiel ni jomoko yudo ajalo marach. Wan watimo liano makori kalo kodwa nyaka giko mar juma. Kawangi maduguru e odwa mondo ugone ero kamano. Kamano, kamano wan bende wachokre ediro mar nyasae mondo walame mondo wago ero kamano. Magoduto musitimo na wan wanapaki pileroga wanagoni ero katimo. Ngatoka ngato nodo kipenjo kwa mago musitimo. Nyinge no yudre kure jengo no mwergiko kilongo nyingji bende inibedye ekitabu ngima koso iniyudri eataro marmash. Timdwaro maroho malareka inine pinruot polo. Badine bie nalikou mewe kote nuru dalisi. Kufanyike mwana kwa nguvu zake yeye Yesu Kristo. Badine bie nalikou kote nuru dalisi. Kufanyike mwana kwa nguvu zake yeye. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Ndio wale walioamini jina lake yeye Yesu. Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili si ya mtu bali